Karibu Lili Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza hizi biskuti tamu za kahawa. Kwenye kombe utaweka maji ya moto, kisha utaweka kahawa na utakoroga, halafu utaweka pembeni, kisha utachukua siagi, utaweka kwenye bakuli pamoja na sukari ambayo umeisaga. Utachanganya vizuri na kisha changanyika, utachukua ile kahawa, utaiweka na utachanganya tena. Na ukiona kahawa yote imesha changanyika, utachukua unga wa ngano ambao umeusha uchekecha vizuri, pamoja na baking powder, utachanganya tena. Sasa hapa hakikisha unachanganya, unaweza ukatumia mkono au mwiko, mpaka pale ambapo uone unga wote umechanganyika. Baada ya hapo utawasha oven, utaweka moto wa 180, kisha utaanza kuweka au kushape, kukata biskuti zako katika umbo ambalo unalipenda. Utaka kwenye chombo cha kuokea, unaweza kuongeza manjonjo kwa kutumia uma kama hivi. Kisha utaoka hizi biskuti kwa muda wa dakika 20 hadi 25 kwa moto wa 180.